kabla ya mtu kuacha kazi aende akaanze biashara, watamani nini akifanya? Sasa iko hivi, mimi nilikuwa nina ile hofu kubwa ambayo leo wafanyakazi wengi wanayo, lakini ile hofu nimeamua kupigana nayo. Leo ile nafasi yangu niliyokuwa nayo serikalini, ameajiriwa kijana mwingine wa Kitanzania, amekaa pale anapata kipato. Lakini mimi nimetoka, nimekuja huku, nimeajiri vijana wengi wa Kitanzania. Kwa hiyo ningeshikilia mimi pale pale, leo hawa vijana wote unaoona unaingia ile duka moja na wafanyakazi wote 20, unaingia maduka yote unaona nchi nzima, hawa vijana wote wanakuwa wanawezekana hawana ajira au wangekuwa wameamua kuingia hata kwenye mambo mengine ya kiume. Ila ni kwa sababu niliamua. Sasa ili uweze kuacha kazi, cha kwanza inabidi ufanye maamuzi. Unajua the higher the risk the higher the return. Unapoamua kuibeba risk ndio zaidi unaweza kubeba kipato. Ila sisemi watu wakurupuka waache kazi waanze kuja kwenye biashara, hapana. Unapotaka kufanya biashara lazima uijue ukiwa kazini. Kuna ukuaji wa biashara, kuna level ukifika unaanza kuona biashara inakuhitaji zaidi na itaongeza income. Sio unaacha tu, no, anzisha biashara, tafuta utaji, fanya kila kitu ukiwa huko kazini. Tengeneza mazingira mazuri. Kuna watu wanaanza kufanya biashara kwa style ya kutumia watu wanawasaidia kwa sababu hawana muda wa kuwa kazini. Tengeneza biashara. Kuna level ikifika unaona kabisa kwanza imeshaanza kuongeza kipato ambacho mimi naweza nika offset kipato ambacho naona kipato kazini. Lakini ukiwa uko kazini unafanya biashara, una advantage, unaweza kupata mkopo bila dhamana. Wewe dhamana yako si kazi yako. Kitu ambacho huku sisi tunafanya biashara, kuna watu wanafanya biashara na hawana ajira, wanakosa hiyo mikopo ambayo wewe una hiyo fursa. Tumia fursa zinazo kazini kuimarisha biashara unayo mtaani. Hii biashara ikiimarika, unaona inaweza kulipa yenyewe mikopo, inaweza kukulisha, inaweza kukupa kipato kiasi fulani. Siku utakayoacha kazi, kwa sababu unaweza kufanya biashara masaa 10-11 unatumia kwenye kazi ya mwajiri wako. Ukija huku unatumia masaa 2-3, alafu unakuta inakuongezea labda milioni 2, alafu yule mwajiri anakupa milioni 1. Sasa unaweza ukiondoka ile masaa 11 ukaja ukayapachika kwenye biashara yako ukiwepo, brother, uweze kufeli kwenye business.